nimewaambia Wakenya kujienjoy bar next door, si mbaya hata kwenda numero 5, lakini mkuje mtembee Masai Mara, mnasikia? Wacha ujinga, kuje ni mjienjoy, sawa? Kenya ni kubwa, unaona barabara hata hakuna gari, tuko msituni, tumejificha huko, mnasikia? Sasa hivi ndo kunaenda. Naona niko na wenzangu hapa, nakula, tunajivinjari. So jivinjari Kenya kidogo, tembea, usikae kwa baa kila saa, tembea Masai Mara, umesikia? Wacha ujinga.